بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى صلوات الله عليهم الهداة والرواة والشرفة. leo ikiwa ni Ramadhani ya 4 tunapenda kukujuza kuhusiana na nafasi au uzito wa funga. Tufahamu katika zile nguzo tano za Uislamu, baada ya kutangulia shahada, swala, zaka, ya nne ni kufunga kisha namalizia nguzo ya mwisho kabisa ambayo ni kuhiji. Kwa hiyo yeyote ambaye anayefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ajue anatekeleza moja ya nguzo katika zile nguzo tano za Uislamu. Lakini pia jambo zuri zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sawmu junna, kwamba funga ni ngao, kama ilivyokuwa ngao ya mmoja wenu anapojilinda katika vita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وفي الآخرة يا سنة وا